yeye anajaribu. Tazama. You are lying. Ndio dakika gani? Unaingia mimi? Kwanza saa moja saa mbili hivi tutakuwa tunaanza kwenye Royal Club ambapo utakuwa na shilingi 2000 hapo mkononi au tiketi mkononi. Unaweza kupata pia kitu kwa kwangu hapa. Wale wenzangu wa KFC kutoka kwa fansi naweza kukupa tiketi au kwa cheki. Waziri wa ndani anaweza kukupa tiketi kutoka Bukta ili uweze kuenjoy usiku wa leo. Wait.